Mohamed Hussein, kielekea dakika 35 ya mchezo. Bado bila. Chama Clatous cheza 1-2 lakini nakataliwa. Anaingia tena Chama. Fabrice Ngoma. Jean Baleke ameua move pale bado. Baleke cheza kwa Kip Dennis Prosper. Onana! Kumbia wezi kufanya kitu. Nani alimkatia tamaa Onana? Nani alivunjika moyo na Onana? Ni huyu MVP wa Rwanda. Ni huyu ambaye ananyua shangwe la wekundu wa Msimbazi. Fabrice Ruamangoma anaweka pasi nzuri sana kwa Jean Baleke. Kibu anaitenga Onana kwenye space. Anachia fataki kali sana. What a goal! It's not over until it's over. Haijaisha mpaka ishe. Simba na unguruma. Dar es Salaam inazungumza. Dar es Salaam ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wekundu wa Msimbazi wanafunga bao la pili msimu huu. Ni Onana, MVP wa Rwanda na jezi nambari 7. Ndiye ambaye amenyanyua shangwe ili kwa Benjamin Mkapa. Dakika 36 zinawatosha Simba kunyanyuka kwenye viti na shangwe kama ambavyo wanalisikia. Nyuki wanasikika. Kama atashinda mchezo huu wanasogea na nafasi ya pili akiwa na points 5. Lakini dakika bado ziko nyingi. Wydad nao wanaweza kufanya kitu. Sefdin Bohura.